Kwa majina ni Titus Ekiru na kimbia marathon. Kwa season niliopita last year, ninashukuru Mungu kwa uwezo alinipa nikielekea Milan. Hapo ndio niliweza kukimbia 2:2. Na nashukuru Mungu kwa kunipatia nikue the top 5, the best 2:2. So kwa Kenya nilikuwa naongoza last season. So nashukuru kwa hii mwaka, nataka nijaribu my best. Yeah, kwa mimi nilikuwa nikionanga ni ngumu mtu akimbie 2:2 under 2 hours. Lakini wakati nilikimbia, niliona kila kitu inawezekana. Hakuna kitu haiwezekani kwa ukiomba Mungu, hakuna kitu inashindikana. Kila kitu inawezekana. So kwa hii mwaka Commonwealth nataka nijitahidi kwa race nyingine, nienda next race ndio nipate hiyo chance ya kwenda Commonwealth. So nikipata hiyo chance nitahakikisha nimeletea nchi yangu medali. Kwa kila kitu ni Mungu ndiye anapeana, na nitarajia siku moja maybe nitakuwa mmoja ya wakimbiaje inaweza kimbia chini ya 159 hapo. Kwa hii mwaka nataka nijaribu Boston ndio inipatie tiketi ya kwenda. Kama siku ya leo nimesema nialike marafiki kufungua nyumba yangu kirasmi, at least inanipatia motisha akwamba kujenga nyumba. Watu wengi wanasemanga wakimbiaje labda wajenge au invest nini, so nikasema wacha ni kuwe mmoja kileleso na ni tuoneshe watu kwamba wakimbiaji wanajaribu sahi kufunguka kuinvest. Sio rahisi sababu sometimes unapata kama wewe ni mkimbiaji mzee unaenda kambi, kama sasa mimi mama hako mazoezi, so tuseme weekend tunakuja nyumbani kuona watoto. So sio rahisi, lakini kila kitu tunaomba Mungu. Mungu ndiye anapanga kila kitu. Hiyo ndio tunaomba Mungu, hiyo vita itusaidie bado isiendelee, creation na nini bado isiendelee. Lisa to affect kama sisi wanariadha, sababu saa zingine unapata ndege zetu zinapita juu angani ndio tufike mahali tunaenda. So hope huko watapata amani. Kwa wakati ya corona haikuwa rahisi. Unajua wakimbiaji wengi walikuwa wamesoya, una prepare unaenda race yote, unakuja labda ulikuwa na target, ulikuwa na lengo, kuna vitu unataka kuja umalizie kujenga. So ilifunga vitu mingi, ilifunga pesa huko nje, hakuna kuenda ngambo. So kwa saizi tunashukuru Mungu sababu at least tunaona kila kitu inaelekea kuwa mzuri.